بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu waislamu wakina dada na ndio hapa ndo mko wengi, tasamiri kwa kuchelewa kidogo, ndiko na makazi nje huko, kwa hivyo nimechelewa. Na kwa hakika nimechelewa hata kupanga darasa yenyewe, nizungumzie darasa gani, si pia nimechelewa. Sasa nimefikiria leo tuzungumze nini, nimeona tuzungumze masala leo ya kifikhi, masala ya kifikhi ambayo kwamba imetajwa katika kitabu cha al-Mu'tamad cha shekhe wetu al-Mi'wali. Kuna masala hususan mara nyingi na kwa inawahusu nyinyi akina dada, ndio mara nyingi ambayo inawahusu, kuna umuhimu kujua masala hiyo. Masala ya kubadilisha dhahabu kwa sonara, unakwenda na dhahabu yako ambayo kwamba ni kongwe, unataka akupe dhahabu mpya. Hapa kuna masala ambayo kwamba watu wengine hawajui, na kwa hivyo wanajikuta wameingia katika riba basi na kujua. Kwa hivyo leo tutaje masala hii kidogo, si refu sana. Unapokwenda kwa sonara, una dhahabu yako mwenyewe ushaiva, pengine ushaichoka tena, unaona bora nibadilishe nipewe nyingine. Sonara ananunua dhahabu ile kongwe, anakupa mpya. Lakini inakuwa dhahabu yako kongwe, pengine tuseme ina gramu 80 tuseme. Yeye anakupa dhahabu mpya yenye gramu 50. Swali, je, jambo hili linafaa au halifai? Halifai. Kwa hivyo swala hili kwa hakika ilitokea khilafu tangu mwanzo. Hii inaitwa riba, riba al-fadl, riba al-fadl. Na tangu zama za awali zilipokea baadhi ya riwaya, na kwa hivyo mwanachuoni mkubwa wa umma Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, yeye alijuzisha riba al-fadl. Na riba al-fadl kwamba inajuzu, ndio kauli ya jumuhuri ya wanavyoni wa kiibadhi, yani walio wengi kama wanavyoni wa kiibadhi, kwamba riba al-fadl inafaa. Lakini jumhuri ya umma, yani majority katika umma, madhehebu nyingine zote, yani ni kwamba hii masala hayakukubalika. Na fatwa hii ndio fatwa ambayo kwamba sasa hivi mashehe wetu wakubwa Sheikh Al-Khalili na Sheikh Al-Kanubi wana hivyo kwamba hii ni riba vile vile, haifai kwa sababu ya hadithi ambazo kama zimekuja nyingi kwa uwazi kabisa kwamba hii riba hii haifai vile vile. Tumefahamiana, masala hii kidogo ina pande nyingi, lakini nazungumzia pande moja. Kwa hivyo hivi, ndugu Waislamu, akina dada hasa, ni makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi ambayo kwamba kipokea Al-Bukhari na Muslim na wengine na Imam Rabi' na wengine, Mtume alisema kwamba adh-dhahabu bilwariqi riba illa ha wa ha. Mfahamiane, walbur bilbur riba illa ha wa ha, watamri bitamri riba illa ha wa ha. Na hadithi imekuja namna nyingi, na ina matamshi mengi, na ina faida mbalimbali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba dhahabu unakubalisha kwa fedha ukazidisha, yani hiyo ni riba. Mfahamiane, ni riba illa ha wa ha, isipokuwa nipe nikupe, hii kuchukua na wewe nipe, hapo hapo kwanza hiyo sharti yake. Lakini hapa kinazungumzwa nini? Kinazungumziwa masala ya sarf, mabadilisho, kubadilishana. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba idha ikhtalafa aljinsan fabi'u ma shi'tum, ikiwa jinsi mbili zitakuwa tofauti ndio uzeni ninavyotaka. Yani jinsi hii kwa mfano nina dhahabu na tende, si lazima kwamba dhahabu ikiwa gramu moja na tende gramu moja, hata uzito unapotaka
Ndio ukaamua kwamba mimi dhahabu yangu nakupa dhahabu yangu na moja unipe tende kilo 200. Sawa. Lakini haiwezekani kusema dhahabu yangu hii dhahabu moja, dhahabu yangu dhahabu na wewe dhahabu nakupa 100 gramu 50 wewe unipe gramu 100. Hicho hakiwezekani. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni ittihadul jinsi. Kwa sababu jinsi moja ni jinsi moja ile ile. Kwa hivyo kauli ambayo kama inategemewa kwa zama hizi kwa mashehe wetu wakubwa ni kwamba hii riba al-fadl haifai. Ndio kama hiyo ndio kwambie. Kwa hivyo kina dada mnapokwenda kubadilisha kule mutanabahi. Kwa sababu lazima ziwe kilo zile zile. Isije ikawa kilo zimezidi pande moja. Halafu kuna kitu kingine sasa. Hii mabadilishano kuna kubadilishana kama nilivyosema. Ina masharti yake. Unabadilisha pesa kwa mfano shilingi kwa dola, dhahabu kwa dhahabu yenyewe vile vile unabadilisha au kwa fedha. Basi sharti yake kwanza iwe ni pale pale mna nini? Chukua nikupe kama nilivyosema hapa. Ha au ha. Chukua nikupe hapo hapo. Sio umpe leo tubadilishane alafu uje unipe kesho yako wewe. Haikubaliki eh. Na haya ndo makosa ambayo kwa sababu tunaingia na limitia tulikuwa nayo. Maana yake sasa hivi tukitaka kutuma pesa Afrika inakuwa upeleke pale kwa mtu alafu yeye apige simu kule akachukue kesho. Pengine kesho kule bei zishapanda. Haya mashaka tu. Kwa hivyo hilo ndugu wa Uislamu, akina dada hasa mnapokwenda kwa masonara, msibadilishe dhahabu zenu ikawa kwa kiwango viwango tofauti. Na kuna wakati mwingine kosa ambalo linakuwa linatokea ni kwamba yule sonara yule unapokwenda pale unataka kubadilisha anakuwekea masharti. Lakini kwa kabla kwenda huko kuna hali ya pili sasa. Kuna hali ya pili. Hali ya pili ni kwamba wewe unakwenda na dhahabu yako kongwe kwa sonara. Ukifika kwa sonara pale anakuambia kwamba unamuuzia hesabu ya kongwe, unamuuzia. Lakini kabla wewe kupokea pesa, akupe hesabu, nenda muuzia dhahabu ya kongwe hii hapa. Nauza riali 20. Sawa eh? Anakupa nampa sonara, nampa anachukua. Hanipi pesa, badala yake anipa dhahabu nyingine ninunua. Kwa hivyo ni yale yale. Hapa kumefanyika makosa mangapi? Makosa chungu nzima. La kwanza ni kwamba mmeuziana biashara moja katika mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akataa jambo hilo. Nasema hadithi ya Abu Huraira kwa maana ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salaf wa bai' وعن شرطين في بيع وعن بيع ما لم يقبض وربح ما لم يضمن متوم صلى الله عليه وسلم كتازا مambo hayo سلف وبيع kukopesha na kuuza katika deal moja safa moja ile ile. Maana yake namna gani? Unaambia mtu nakuuzia hii kwa sharti kwamba unikopeshe shilingi 1000. Imekatazwa eh? Na kuuzia gari yangu hii kwa sharti unipe unikopeshe shilingi 1000. Haifai biashara hiyo. Ndio bei wa salaf. Kwamba unauza na kukopesha wakati huo kuuza na kukopeshana. Wa an shartain fi bai. Halikadhalika kuweka masharti mawili katika nini katika biashara. Na kuuzia gari yangu hii kwa shilingi kwa riali 1000 unipe keshi sasa hivi. Au 2000 ujionipe baadaye. Lakini mnaondoka pale hamuamui kwamba je atanunua kwa bei ya installment au atanunua kwa hii hamjakata. Hii imekatazwa. Lazima mkate moja. Aidha kwamba atanunua installment au atanunua pale pale. Mfahamu sharti ya bei. Wa an bai ma lam yuqbad, ndio hii hapa sasa. Nyingine vile vile. Kwamba kuuza kitu ambacho kwamba mtume kataza kuuza kitu ambacho kama hujakipokea. Pia inaingia hapo. Kwamba huyu kachukua kachukua kitu, kachukua dhahabu yako, wewe hujapokea pesa, tayari akuuzie chingine. Pia imekatazwa.
نا هل كذلك وربح ما لم يقبض unanunua kitu vile vile kile kitu hujakipokea kiko huko unamuzia mtu mwingine makosa hayatakiwi kipokee kwanza ukipokea ndio umuzie mtu mwingine warabi hamadam yudman haikubali katika sheria ya Islam na ndio maana katika sheria hadithi nyingine sana man ishtara ta'aman fala yabi'uhu au fala yabi'u hatta yastawfiya mtu ambaye kwamba kanunua chakula basi asikiuze mpaka kwanza akipate awe nacho mwenyewe. Kwa hivyo hayo ndio mambo makwamba ndugu Islam akina wale mnataka mfahamu katika hosa nyinyi ndio mambo ya madhhabu ndio mambo yenu hayo. Mfahamiane. Kwa hivyo Mtume sallam katika hadithi nyingine anasema naha an bai'atayn fi bai'ah. Na hili linahusu nini? Linahusu jambo la tatu sasa nitakwambieni. Jambo la tatu ni kwamba inaweza kutokea huyu sonara huyu huyu sonara akakwambia kwamba sharti yangu kuikubali dhahabu yako kongwe hii ni kwamba ununue dhahabu kutoka kwangu nyingine. Ununue dhahabu mpya kutoka kwangu. Ndio hile mtume alipokataza an bai'atayn fi bai'ah. Kakataza biashara mbili katika moja ni hiyo. Unyewe mnauziana dhahabu hapa. Unaona kumpeleka katika biashara nyingine unamlazimisha. Kwa hivyo hayo mambo ambayo yamekatazwa ndugu Islam na husa kina dada kama nilikwambia leo sikukutana shinda za kubwa, lakini hii ambayo kwamba inakuhusuni hususan inakuhusuni nyinyi wakina mama watu wa madhahabu na mambo gani tena huko na mapambo mnapokwenda kwa masonara na madhahabu yenu hayo makongwe muuzieni akupeni pesa. Baada ya hapo ununue unachokitaka wala asikupe sharti kwamba ununue kwangu au muuze kama ni kilo wazni zile gramu ziwe zile. Hii itakuwa tabu bila shaka kwa sababu hakuna atakayekubali kutoa dhahabu mpya umpe kongwe na gramu ziwe sawa sawa. Kwa hivyo njia pekee yake ina maana ni kuuza dhahabu yako halafu kupe pesa ukanunue dhahabu yako nyingine. Si dhahabu ile ile. Aqulu ma sami'tumu wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ikiwa kuna maswali leo darasa ni fupi tu. Kama kuna maswali karibuni.